kuwa na ZEZETV. Ile pata muonekano post ambao unaiona kwenye 820 Fashions blog, leo naenda kukuonyesha kwenye ZEZETV. Naenda kushare na wewe collection yangu ya jumpsuit. Vipi navaa, details gani nimevaa, wapi wewe utazipata, wapi wewe utapata jumpsuit yangu, yani nani kanivisha, ile get my look. Unaenda kuipata leo ndani ya ZEZETV. Ungana nami. Collection yangu na wewe utaenda kupata kwako ivai kwa style yako. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Subscribe ZEZETV. Pita ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la 820 Fashion, Facebook na Instagram, na pita 820 Fashions kwa tips zaidi. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Ciao ciao. Habari wana ZEZETV. Leo naenda Cut. Cut.